kwa niaba ya wazee wenu tukamshika mkono, tuko nyuma ya wakati mmoja, kwa niaba kumkaribisha kwa niaba ya wazee. Unaweza kwenda kwa latini, unaweza kwa wapi. Lakini pia Shungu, nimekuwa mtu wa kwanza au nimekuwa ni mtu wa kwanza kuandika historia nyingine naye, kwa sababu nimekuwa ni mchungaji niliyefundisha ndoa yake au naenda kufundisha ndoa yake sasa. Kwa hiyo nikisema Shungu ni mwanangu, ninamaanisha Bwana Yesu sikio. Nimemlea tangu akiwa mdogo, anasoma shule ya msingi mpaka anasoma sekondari, niko naye katika harakati za utafutaji na kumaliza masomo kurudi Barizi juu. Na mimi nikapelekwa duniani huko, nimetoka duniani nikaletwa Barizi juu. Tukakutana tena. Shuku nimeendelea kumlea katika maisha yake ya utu uzima sasa. Namuomba Mungu anipe neema niendelee kuilea hata hii ndoa yao. Kwa nafasi hii nilikuwa ninamtambulisha Shuku ni nani. Naomba niwatambulishe wageni tulionao sasa. Tunaye mchungaji Mosega, kaka ya Shuku. Alikuwa hajui yale yote, sijawahi kumsimulia. Naomba usimame mchungaji. Yuko na mama mchungaji pale, yuko na mtoto, unaweza kupunga mkono au kasimama. Ninaomba tutambue tu hapo kwa makofi mara tatu. Anaitwa mchungaji Mosega, yuko pale juu sokoni, Mbeya hapo jirani pembeni mwa mji. Ushirika wa Senga. Mwasenga anachunga Senga. Asante, tunaye mchungaji, mama mchungaji Makarikama, naomba usimame. Tuko naye hapa, naomba tumpokee kwa mapenzi.